kweli baba kwanza nisamehe kwa yote yalitokea. Kwa asilimia 100 kutokana na maneno ya mke wangu baba nilikuwa nikihisi labda una jambo unalifanya juu yangu. Kweli nilikuwa kizani. Nilikuwa napita njia ambayo sijui mwisho wake wapi. Uliko yale ambayo mimi amenitokea ya mlala kule porini ndio yalotokea mke wangu. Baada ya hapo mke wangu naangaika ndani mke wangu hayupo. Yafra dakika kadhaa mke wangu akarudi. Kumbana bana ndio anaanza kuniambia tatizo kubwa ile mimba aliyenayo. Ile mimba si ya kwangu, ni mimba ya mizimu. Eh? Kwamba wakati tunahangaika kutafuta mtoto, mke wangu alienda kwa mganga kule. Sisi hajakwambia. Sasa nawaza, ni mpumbavu gani amefanya? Kwa nini asiniambie? Ameweza kutoka hapa, akaenda mpaka huko akafanya mambo yake. Inawezekana na mambo mengi machafu anafanya zaidi ya haya. Tuka basi wakapeana ahadi eti na mganga. Mimba baada ya miezi 8 yule mtoto ato hapa, aibampeleke kwa huyo mganga. Ndio baada ya kumbana na nihadisia haya, nikamwambia mguu wako wangu mpaka kwa mganga. Nikafika kule. Kufika mganga ananiambia na leo ndio ilikuwa siku ya kumchukua mtoto wangu. Baba, na kuhakikishia nimemwambia msicheze kwenye damu za watu. Yaani mwambie kabisa msicheze kwenye damu za watu. Mimi leo silali. Akija, nataka kuchukua mtoto, napiga mapanga baba. Sikiliza mwanangu. Ndio maana mimi siku zote nilikuwa nakwambia mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima. Nimeshaona mambo sana na hasa kwa hawa watu. Nani wanawake? Ninatakiwa kitu kiwe makini sana na kuishi nao. Tazama basi. Kama hivyo ndivyo ulikuwa unanifikiria mimi ndio labda nafanya hivyo. Haya. Umeona sasa? Alafu sasa sitoshi. Nakuomba na kukaa. Haya maamuzi haya unayotaka kwenda kuyafanya usifanye. Usifanye. Kwenye kosa utaongeza kosa jingine. Na wewe hasa yule anayeanza uaga hana kosa. Wewe utake lipiza kama ni kisasi. Tulia, muombe tano muombe Mwenyezi Mungu tu. Ili akulinde au kuepushe na haya mabaya na nini. Soma dua zako na nini. Mungu ataepusha tu. Usichukue maamuzi hayo. Waswahili wanakuambia asira ni asala. Sina nielewa. Ah baba. Hey, na naomba unielewe hivi hivi ni bodibuda basi nenda kafanye hivi. Vumilia, huo ndio ukubwa, ukisikia ukubwa ndio huo. Kwamba baada ya miezi 8 apeleke mimba akachukue mimba.
nikawaza sana, nikasema kweli ndugu yangu wao wanaje, hatuwezi kuishi nao na kuishi bila wao pia hatuwezi. Laiti kama angekuwa sio ile mimba, yaani ningepiga yule mwanamke au ningempa talaka. Baada hapo tumekawaambia mguu wako sasa mguu wangu, hadi kwa ule mganga wako tukafika hadi kule, tukafika tukapangana mbaya mno ule mganga. Mwisho mganga anasema leo ndio ilikuwa ahadi yangu ya kuja kuchukua kiumbe changu, kwa maana nikikiacha sio wewe, mimi niwe wote tutaingia matatani, kwamba huyu mtoto ni mtoto wa mzimu, sio wa kwetu. Nikachoka nikasema sasa naenda mimi leo ndugu yangu, mimi leo ndugu yangu silali. Hata Mungu nakwambia leo silali, leo nakama panga hapa macho, kama kuja aje anikute niko macho afu achukue mtoto wangu. Kiukweli ndugu yangu nimekusikia na nimekusikia vizuri sana. Unakiwa nikuambia kitu kimoja, hawa wanawake tunaishi nao tu japokuwa ni mama zetu, lakini kwa Mungu unakosea sana. Unajuaje mtu anakwenda kwa mganga na anazungumza maneno makali kama hayo na mganga, na yeye anachukulia kwa kitu kabisa? Wewe ndio msinge kaa chini akakushauri mkashauriana ili mjue cha kufanya. Hapo ndipo kumchangaza. Kwani je, usishirikishe? Kwani asimshirikishe? Ndio tukakubaliana. Na pia hata kama angeshirikisha kwa hili nisingekubali. Hata kama ingekuwa ni mimi, nisingeweza kukubali kwa maana. Ila mimi cha kushauri tu kitu yangu ni kitu kimoja. Kama hiyo mizimu si huyo mganga anakuja kumchukua mtoto, achana naye, mwache amchukue, kwa sababu hata hivyo huyo mtoto yeye ameshapewa mizimu. Wewe wa kazi gani? Achana naye tu, maswala sasa. Au unajua miezi kadhaa niko nahangaika kutafuta mtoto, mimi natamani siku moja nitoe baba, lakini leo kirahisi kabisa wewe tunaachana naye. Niachane naye kirahisi na mimi, mtoto ameshapewa mizimu, wa kazi gani? Mimi ni kushauri tu, tukoje pia kwa macho yangu. Kama utangangania sana na maswala ya mizimu, acha nayo. Kama mtoto mvua kwenye shule atakubali kutafanya kitu kingine, achana nayo. Haya masuala ya kishirikina, kama mtoto ameshakuwa wa mizimu, wacha ni kumchukua mizimu basi, watu wa mbali fanye kama hujaona. Mimi hapa leo silali, leo namsubiri huyu mganga wako aje. Huyu mganga aje hapa, nimekuambiaje? Namchepa panga hapa, yani leo silali. Na hilo panga utakuta leo nimemchinjia mtu kichwa. Haya, utajua mwenyewe. Thank you.
sindano ya kutisha. Ya kutisha? Tumulia. Na mimba. Na ujauzito mkubwa mama. Nipa mimba. Kwenye kazi yoyote lazima iwe na changamoto. Labda nianzie hapo. Hakuna kazi nyepesi. Haswa kwenye kazi hii ya Mwinyi Mkuu. Nimefanya takribani filamu sasa hivi naenda ni filamu ya 70 ambazo filamu zangu zote ziko sokoni na namshukuru Mwenyezi Mungu kadri navyozidi kupiga hatua ndipo navyozidi kupata baadhi ya vitu na uwezo wangu pia unaongezeka. Hilo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hivi naizungumzia filamu ambayo imenipa changamoto kubwa sana kama filamu ya Mwinyi Mkuu. Kuanzia wakati naifikiria na waza kuifanya kwa sababu filamu ya Mwinyi Mkuu nilimwaza Chili. Alipotoka kwenye maneno ya kuambiwa, alipocheza kama Mwinyi Mkuu, ndio idea ikanijia kwamba nimchezeshe filamu kama Mwinyi Mkuu. Lakini Mwinyi Mkuu sio filamu inaishia hapa. Kama mlivyoona hii ni episode ya kwanza imeisha. Tuna episode yetu ya pili inakuja. Episode yetu ya pili inamueleza huyu mtoto aliyochukuliwa ni kiumbe cha aina gani kwa sababu amechukuliwa tumboni kwa mama yake na tumemwona Mwinyi Mkuu ameondoka naye. Baada yako ni kiumbe ambacho kitarudi kuja kumtafuta mama yake. Baada kuja kumtafuta mama yake madhara mengi sana yatatokea kwa njia za kishirikina. Kuna watu watakufa, watu watapotea, mama atateseka zaidi na pia baba atateseka wa yule mtoto na mama hatopata mtoto. Kwa hiyo masuala ya imani ya kishirikina yataingia sana. Kwa hiyo ni filamu fulani vya ambayo tunatarajia kwa episode ya pili tuifanye kwenye ukubwa mpana zaidi. Lakini hatuwezi kufika hivyo kabla tujapata maoni yenu, ushauri wenu, mawazo yenu ili tuweze kufikia lengo. Tunataka episode ya pili ya Mwinyi Mkuu iwe ni filamu moja hot sana. Kama mnavyomjua Mwinyi Mkuu Chile ametendea haki sini yake, lakini ya episode ya pili ya Mwinyi Mkuu nahisi ataitendea haki zaidi. Penye makosa tusameheni, penye mazuri tuambieni, na ili tuweze kufanya jambo la kitofauti na kuleta mapinduzi ya risi ya filamu Tanzania. Bado hatujafika kuwa madirekta wakubwa. Mimi nikizungumza hapa kama ni cameraman, ni director wa filamu hii, lakini pia ni story writer wa kwenye hii filamu ya Mwinyi Mkuu. Lakini kuna watu wengi wamenisaidia mawazo ili kuweza kufikia malengo. Lakini pia kuna watu wameshika kamera humu wamefanya vizuri sana. Ili uweze kufikia same flani lazima tupate mawazo ya pamoja. Nadhani nguvu moja inaweza kutufikisha same flani kama vijana. Pia naomba Watanzania ambao wameweza kuiangalia tam filamu yetu hii ya Mwinyi Mkuu, tunaomba sana maoni yenu. Namba zangu za simu zinapita hapo ni 0714577112. Namba zingine zinapita hapo mtaziangalia. Then call moja kwa moja au kwenye email yangu mtaandika lamshomi29@gmail.com mtatafuta. Pia YouTube mtatumia pale Lamshom, mtaingia mtaipata Mwinyi Mkuu moja kwa moja. Lakini Kariakoo pia kama mlivyoipata kwa watu ambao wametazama Kariakoo pale Bongo, Bongo Movie ndio mtu pekee ambaye anatusambazia filamu zetu. Ni kampuni kubwa sana. Hilo pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujitoa kwa kufanya sisi na kazi na sisi kwa namna moja au namna nyingine. Maana kuna kampuni nyingi zipo, kuna wasanii wengi, kuna watu wengi wanafanya kazi. Si kwamba hawajui, wanajua inawezekana zaidi yetu, lakini why sisi tu? Hilo ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia kazi zetu zinaweza kufika sehemu kubwa sana. Especially kama filamu ya Mzwataka ni filamu ambayo bado ina trend, inafanya vizuri. Lakini bado tuna filamu nyingi. Kuna Mpango ni filamu ambayo nimeiona imefanya vizuri. Dango Enjoy Kidogo team ndio imefanya. Hussein Shomari au Mzee Wanongo nadhani watu wanamfahamu hivyo. Lakini kitu ambacho kiko tofauti sana kwenye Mwinyi Mkuu, cabinet iliyofanya Mwinyi Mkuu
imeweza kujikita kwa upana mkubwa sana na kufikiria. Lakini kutokana na soko letu la Bongo Movie ndio hivyo, kuna baadhi ya vitu vimejibana kidogo kwa sababu ya budget. Kwa baada hii kwenda kwa Tanzania ambaye mmeweza kutusupport kwa kuiangalia kazi yetu, episode ya pili tutaifanya kwa upana mkubwa, vile vitu vyote ambavyo tuliweza kuviminya kuviminya kwenye episode 1 tutakuja kuviweka kwenye episode 2. Nawashukuru sana, nawaomba mzidi kutusupport, mzidi kutushika. Pia tushukuru serikali yetu ya Tanzania kwa zidi kutusaidia ili tuweze kuitoa sanaa ya Bongo Movie kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Asante sana. Kwa majina anaitwa Yunisi Sindai. Na sanaa wengi wanamjua kwa mtaani maarufu Momo. Wengi walijua tena na Yunisi. Mimi ni msanii na fanya video vixen, na nimeshuti nyimbo kubwa kubwa nyingi kama Ngabaya, Ngongingo, Usanisha, Badesti Ghetto na nyingine kadhalika. Tukirudi upande wa Bongo Movie, ndo movie yangu ya kwanza hiyo, Mwinyi Mkuu. Namshukuru brother wangu Lama, yeye ndo ananipika, nazidi kuiva akiwa na Useni. Naomba Watanzania mnipokee na mataifa ya jirani kama Burundi, Kongo, Rwanda na mengine kadhalika. Kwenye hii movie kuna changamoto zake kwa sababu ni movie yangu ya kwanza kushuti. Sini ilo ni vuruga, ilo tulichukua muda mrefu sana.